Mtu mwingine alikuwa na upara kubwa. Hatutaki mchezo. Upara tu peke yake, sijui kwa nini nywele ya Mei kwa kichwa yake. Allah, think twice bwana. Jesus! Jesus! Watu wanaozungumza zungumza pembeni hapa, sitaki kusikia mtu anazungumza pembeni. Toba roho yangu. Yaani mumu man. Otherwise nitabadilisha sura ya sura hapa. Unajua unajua kwa nini? Hii ni maajabu. Get a video. Let's watch the video. Kachumbari kwa kizungu ni? Tear gas. Come again. Tear gas. Friend fucker. Sister fucker. That's it, boy.